It is a down. It is a down. It is a down. It is a kasha. It is a down. It is a kisha. It is a down. It is a kasha. It is a down. It is a me. It is a down. Osamehewe. Usiru usu. Uingie makampia. Na hiyo makosa. Usiru usu. Uingie makampia. Ukiwa umebeba. Yale mambo ya elfu mbili. Na kumi na saba. Mizigo ya mwaka huu. Itwike sasa. Ikatae sasa. Mizigo ya dhambi. Mizigo ya kutosamehe. Mizigo ya maovu. Mizigo yote. Ambayo ulibeba. Mwaka huu. Leo ikatae. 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 Leo hii Bwana. Tunavunja. Chochote ambacho adui aliweka juu yetu. Kila mizigo ambayo iliwekwa juu yetu. Tunaikataa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Inua mikono yako. Uambie Bwana. Uwepo wake ukapata kuandamana na wewe. Unapoingia mwaka mpya. Musa akasema hatutoki hapa bila uwepo wako. Hatuendi bila uwepo wako. Inua sauti yako mwambie Bwana. Akupatie uwepo wake. Uwepo wake ukapata kuwa pamoja na wewe. Uwepo wa Jehova. Ukapata kuandamana na wewe. Safari inaweza kuwa ndefu. Hatujui nini iko mbele yetu. Hatujui mwaka elfu mbili na kumi na nane umebeba nini. Lakini tukiwa na uwepo wa Bwana tutaweza kufaulu. Mwambie Bwana, uwepo wako uwe pamoja na mimi ninapoanza safari hii. Bwana, naitisha uwepo wako. Musa akasema hatutoki hapa. Wana wa Israeli wakasema hatutoki hapa bila uwepo wa Bwana. Usiku wa leo mwambie Bwana, uwepo wake utaandamane na wewe. Uwepo wa Jehova, utukufu wa Bwana ukapata kukuzunguka. Bwana, tunaitisha uwepo wako. Tunaitisha kibali chako. Tunaitisha neema yako. Tunaitisha Baba, utembee nasi Baba. Tunapoanza safari ya mwaka huu mpya Baba, tunapoelekea mwaka mpya, tunaomba Jehova, uwepo wako Baba utaandamana nasi. Tunaomba Bwana, utatuongoza kwenye malisho mabichi. Utatuongoza kwenye maji yaliyotulia Baba. Utatuongoza katika kila hali Baba. Tunaomba uwepo wako Baba, uwepo wako Jehova. Itisha uwepo wa Jehova. Itisha uwepo wa Bwana juu ya maisha yako, juu ya biashara zako, juu ya huduma yako, juu ya kazi yako, juu ya jamii yako. Itisha uwepo. Itisha uwepo. Itisha uwepo. Itisha Mungu atembee na wewe. Itisha Jehova atembee na wewe. Itisha Mfalme atembee na wewe. Baba, tunaomba utembee nasi Baba. Tunapoingia mwaka mpya, tunaitisha uwepo wako Baba. Musa akasema kule mbele sijui ni nini iliyo mbele yangu, sijui nini iliyowekewa, lakini leo hii ninaomba Bwana uwepo wako uende na sisi. Usipoenda nasi hatuwezi Baba. Usipoenda nasi sisi ni wanadamu. Sisi ni wanadamu Bwana, tumepungukiwa. Sisi ni wanadamu, tunayo mipaka. Sisi ni wanadamu, hatujui kile kilicho mbele. Ndio maana usiku wa leo tunaitisha uwepo wako. Ndio maana usiku wa leo tunaomba Baba, uwepo wako uandamane nasi usiku na mchana. Rehema zako Baba zikapate kuandamana nasi katika jina la Yesu. Itisha uwepo, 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 uwepo wa Bwana.